بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، إن جاء موضوع هي في قديم الزمان كان ملك مستبد يحكم قريته من القرى. يعني زماني هو زما وكان فومي كاو اكاتانوليا موجي او كارتياه وي كارتي كاو ومنادم وكما بوديا نمريو اكنم غانجي باسي اما ياهي كامينجي انا شيماها مينجي imgangile amwambia mfaume uka mazati fanya mdu mzima mbele she mwamta ikao nje nimsomese ugangi avelia mwamta ikao oja usuma ugangi walakin zupia Allah azza jalla abenze mbele zai mwamta ino khairi yani mnyezi subhanahu wa ta'ala ambenze shia khairi mwamta ino basi akaba njia yake haula onda mbeze mgangino ikentongesa mgangino jambo dia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani ija ntongesa sababu ikaimwa mtaele akoka sababu tamruido ajasidimu mgangino ambo dia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani mwamtaina ketimbe zahe زي مغانجينو اكياي ما كلمة يا هكا يتاما تانجابو نمام تاينو سوكو من واسوكو نجنزياني اباشيا امان غامي اوه اكاو من غامي اينا تاپلا جاني ازيلو ناواندرو ارنغو سوكيا لو نغامجو كام غانجينو حلواي بورا رهناي راهبينو ارنجيبوي ارنغوا اي مالانغ نكا امر يا هيم ريكاو الراهب يو بوران بليزاو راني مغانغينو بس هو ishi ya mashino yani ishi ya mashapeo yani mauri siba ya mnaili atajua wanadamu wajua vile ayuwa yuwanadamu wapara wabili amjelia rahibu ile yani rahibu ile kamdukao mbawae delikao marahbania dewalirikiao kamba hawae mapapu ikamba waka lulu kwa jau bitoba ngujwe marahibu wa hali anu wakadunga dinia mtumeni salai salamu idhan wakati ile amjelia irahibu ile amambia irahibu ile amambia ayyabu na ayyabu mwana wawele wo burara na wami na wao tupara na uziro anambia mamtele kwa tupara na uziro basi na kwa tupara na uziro uo wanarojuka kwa watambi shao usuwaone se waba mfano wanamikao milio yaani kwa usuwaone dike wanamilio mana rahibu ino waka mrikao mbudia Mwenyezi Mungu na ufanyo zeka Mwenyezi Mungu atahao na siya wao tukufu wa hei mamtele ino aka awautu kufuika yubri ul akmaha wal abrasa yani mdikaomba waya zaloka sona aka akumbonesa na mdikalio na baros yana lilo nsungu akumbonesa na baon ziza malalao yangina ya umawadi yangina idhan basi wiki ya wandu ikao wakulon kiti beliza mfaume
ننفومي نوم ماتسيا جارني يارينغوا يا وندول ومجلي انا هديا نيجي يعني ومدينيا زيني زوما تمانيا اذا وجه وبيا ما ها هنا لك اجمع يعني ها هنا دي روتاغاني ساوز نوزينو يعني نكا وجاو فانيا نمنا تمرينو بارونونو imam tsaino arongwa wa miti dongo bone samru yani ondolo waja wambia kana ka fana na ta imuna parano no matu ya bua iruba ono kada na kada na kada yani hamba mia mia ndika wamba ono kada ta kada imam tsela wa hambia ka wa miti dongo bone sawandu imrika wa bone sawandu le mwezi mungu subhanahu wa taala basi na kawa uamini Mwenyezi Mungu amemtelenga ambiwa ndo wale kawa uamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtumia Mwenyezi Mungu auone si au wewe unono basi mdwile kawa mfuma tuele amini Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu ambao unono wakati kawa regea hawai kaumu ya hewa ndo kawa kwa kesi moja na wae informele mwambia nana huregeze matu yao ile imrila rongo rabbi ande mwalangu mwenyezi Mungu ndegeze matu yangu informele amwambia ngona Mungu batina wami yani informele amwambia kawa ngona Mungu batina wami imrila amwambia ma rabbi wa rabbuka Allah yani mwenye unumba humba na wawe informele mrenge amwadhibu atampaka imrile nungu ndidi ya jiri banda anathibilu atakashida stamili amambia mfaume imwa mtaili yani amwendike mfaume imwa mtaili imwa mtaili ajawa vingwa mbeleze mfaume mfaume amambia ndini ebu mwana tiparaka ugangi waho ngubone so wandu ikao kawa siona na wandu ikao liona ntututu yani wadimarde uo na ufaya kathana kathani stendo zengi usifanya ubone so wandu ima mtela mabia imni la ushfi ahadan wami sido ubone so mlu joka yonti mana shifa pia shamizi musubwana wa taala imfaumila mrenge nge mwadhibu wakati ansa mwadhibu mwadhibu mtere ta mamtere atuwa isiri ya he irahbani ya ile irahibu ile yani imrile kamba wa irahibu ikawo akawa wabudia Mwenyezi Mungu na ufazo Mwenyezi Mungu atahao katile irahibu ile aja abingu aja ambilo mbagiregea hawa dini yao irahibu ila haraya wanduwale wa ademande mfaume ademande mshari mshari ule urengwa ukazwa harwa ishitwa shahe harnahari apasula tampaka wasidi yani apasula yani waone sa mangeri mpasu wao yani wakati ili waja tena mfaumeno waregia rongo bangu waregia wai dina kusiregea waregia mshari tena wakaza hawa ishitwa wakati ili imrili tujua haraya waja wa mjiri ya imamta ngoregea wei dini yatu wa kusiregea ni ya wei dini ya shukafiri yao imamta haraya imfaume warongua na mumrenge mumbele hawa mlima mlibuavu mumlisheo na ka aregea wei dini
Wango mumbinga umregeze mjini. Na kaka regi ya umumpuli saba mlimao. Uti mtihani mwangu, mtihani mziro. Katile ima mtaile amia mnyezi mngu subhana wa taala haurongwa. Ayi mwalangu untoshele hai izo ikao. Wanduwana wazibinga hai sharishao. Basi mwamtala katamia mnyezi mngu. Mnyezi mwa mkubalia yu dua yae. Wakati wambinga wa mlimaole, umlimaole uririnda wanuwale pia wapuliha. Ila waide kapuliha. Wae tumi kwa hile kapuliha. Wanuwale pia wapuliha. Wangamia. Wakati hile mwamtala mregea mfaume hile. Mfaume hile tena amurisha majeshi yae. Na mumbinge baharini, mampulisi, mamreme na anga. Na karegia wa dini, wabu mumregeza wa ila mumpulisa baharini angamie. Wakati hile, onruwale wafaya nongo hile wa mbingi, imamtaile, imamtaile mia mnyezi mspatala haika tetu juru. Kamyezi ngu, nitoshele hai sharishe wa onruwano, uwaregeze sharishao. Basi marakabu ibenduha, wanduwale pia wangamia, imamtela mregia mfaume. Imamtela mambia mfaume wawe kushiru niwa, atampaka ngofanyo izo njue kanga muamurishezo. Yani imamtela, amambia mfaume mba kushiru niwa, atampaka ngofanyo izo kawami njue kanga muamurishezo. Mfamele katile mambia dezibi zinongweka utahaona murishezo lejoni huwe. Mwamtele mambia kangunguluzi wanademu pia walio wa mujunu wano. Harwa pangwa moja. Undrenge unlembele seze harwa mwiri wa mtende. Wakatile urenge sage. Gorengo sagele. Urenge lisagele ngorongo bismillahi rabbil ghulam. Na kaurongo wana mnaiyo dojo shina uniwe. Bewa tinaiyo kushinu uniwa. Mfaumela elewa mbayo denongo bidaifanyi. Mana tahamuwe mwamza taka shinda. Na waye mana mfaumela kujidema ye mungu. Na ujambe kwa ye mungu. Vavo, mnyezi mwa benza mfanyi se mtihani ule. Wawe mwamtele katamambia mangungulize uyu anadamu pia wa insino. Wangulize wa ardhi moja. Ujofanyi zojo kanga muamurisho. Dojo shinda uniwe. Newengo Joshua urongoe. Bismillah. Ngamari nisiwa hezi ya rama langu mnyezi mgu mtukufu. Rabbil ghulam. Yani ika aumbe mwamtaino. Kawangi joneso kawaiti mfaume, waiti mungu. Mana itina mumba ywa mta. Wawe wanadamu pia watoilewa mabale wae mdu mwenzandrabu. Hidi mana babu. Wakati ila fanya nongo ile. Arenge. Zongo zileze mwa mtela mambia. Azifanya. Banda azifanya. Imwa mtaile ajare ngele sagele. Wae swafi. Mfaume aregele sagele heza. Bismillahi Rabbi ghulam. Nisagele limgia imamtele afu. Wakatili wanadamu warongwa ndini. Amanna bi rabbil ghulam. Wasiri muamini de mfaume wahe imamtayo maide mungu bewa oti mungu. Warongwa amanna bi rabbil ghulam. Amini de mfaume wahe imamtayo bekar huamini wawe. Wakatili mfaume la hambilwa. Yani wakati ya kia zongo zile vale mfaumele angia taharaki. Mwana ya wanadamu pia wa amini. Amurisha yuandu ikawa majeshiae kawahimi haba zinzia pia. Wamba wauwe wandu wale wa amini. Wavudu na moro.
arongoa mama mduika karegia wa dini yangu ilimpulisa wa haba indini awa morono banu idhanu wafanya zongo zile atampaka buja mdu mshe yani ngofanu ngo hile wanruwa hara ya makasu amini tena atampaka waja na mdu mshe haba ima muumini amini mnyezi mgu na mdu mshe lenge na mwana mtiti idhan waja watarengi mwana hile na ima hile wa mpulisi imwana hile arongoa amwambia mmahe ya umma amwambia mmahe usubiri ai mmangu subiria usiona dunia ino borwa wana imbe pia Mwenyezi Mungu innaki ala alhaqi wawe ngwa bai kweli then basi wanduano ndio wale kiao ashabul ukhdud Mwenyezi Mungu aronesa ikiswa bai suratul buruj لم يزنقوا قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود يعني دي وقت كوا وتبوين جميلة أمور وفوزوا وجاكم البوليس وانا بابو نينفعوا بيويو وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود يعني إذا كانوا فنيوا ما مينا وشودياو وبوليس أمور نعمو ميزنقوا وما نقموا منهم يعني كافنيوا نقمة كوانذبلوا إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد وكوأمن منيزي مغمتوكو فوكازي ميدا بيازهي الذي له ملك السماوات والأرض إكام منيزي مكامل كيما بيونغوناز أرض والله على كل شيء شهيد كام منيزي مغيزو بيا واندوانو وفنياو نيزي شهوديو نيزي ونو هايزو كوانناني واندوانو وفنياو إذا ندي قصة يهي أصحاب الأخدود هاي نمنا يكونني يجيري إذا نرزي وانو سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.